asante sana. Ni furaha yangu kuwa hapa leo. Nimekuwa nikitangaza kila mahali ya kwamba wakaaji wa Makueni wako na bahati kuwa na gavana wao Profesa Kivutha Kibwana. Sababu nimejua ile kazi inaendelea Makueni. Lakini nilikuwa nikipeana ushuhuda bila kuingia Makueni nikionea. Leo hii nimeona yale yametendeka ni mengi kushinda yale nilijua. Sasa nitakuwa na furaha kushuhuda firsthand. Na nataka muelewe gavana wenu na hata deputy governor, marafiki wangu, tumefanya kazi na wao kwa muda mrefu. Na hawa wenzangu pia tumefanya kazi na wao kwa muda mrefu sana. Na vile gavana amesema na pia Dr. Mpita, ni wakati wa kutafutana. Wale mko na maono sawa. Najiuliza, je, kama Kenya ingekuwa na viongozi 10 kama gavana wenu, Kenya ingekuwa wapi? Kama kila kaunti ingekuwa na viongozi wanapenda na kufikiria wananchi. Sababu wakati tuliingia kwa ile hospitali ya Mother and Child, nilisema mko na bahati. Hospitali safi, iko na equipment ya kisasa, iko na dawa, watu wamejaa kwa referral hospital yenu kwa sababu wanapata huduma. Kama ingekuwa ni kama kule kwetu ambao hakuna huduma, hospitali ingekuwa na watu chache sababu watu wamezoea hakuna huduma. Mko na bahati sana kwa kuwa mlichagua kwa makini, mkachagua profesa na my sister Andrea. Na mmepata service. Lakini huzuni, si Wakenya wote wanajua ya kwamba devolution inafanya kazi. Kwetu ukienda Kirugoya General Hospital, ambayo ni county referral hospital, ukiwa umevunjika mguu, watakwambia ati wamemaliza vifaa vya kupiga picha uende private hospital. Watakutuma private. Na wao ndio referral. Ukipata bahati uandikiwe, utaambiwa chemist ile kule nje utanunua dawa. Nawaambia sisi tulikuwa tunaimba tano tena mpaka sauti inaenda. Nawaambia Makueni hawakuimba tano tena. Walikuwa wanasema NASA hawa. Lakini Makueni imepata ile sweetness, utamu wa devolution kushinda Kirinyaga na kushinda kaunti nyingine. Kwa nini? Kwa sababu ya viongozi, uongozi. Tuelewe, rais akiweka sahihi, pesa hutoka kwa kaunti 47. Bila kujali ni gani ilipigia rais kura. Hata rais akiwa rafiki yako, hata akiwa ametoka kaunti yako kama Kiambu, bila uongozi bora hautapata service. Na rais hata toka Ikulu aende kaunti kufanya kazi. Tukumbuke kaunti ndio iko karibu nasi hata kushinda Nairobi. Health yako, mabarabara, mambo ya kuhusika kama hii, ile yote service unataka iko karibu na wewe kwa kaunti. Tuchaguane governor na MCA ambayo watapigana. Tuchaguane rais na MP na viongozi wote watakujali. Makueni, pesa yenu imelindwa. Haijaenda kufanya millionaires kama COVID millionaires. Mko hata na COVID ward. Wakati hatuna usaidizi wa testing na treatment, government hospitals wanalipisha kama hospitali zingine. Mnyonge hana nafasi. Mimi nataka kuchangia kusema uongozi ile Kenya inataka ni uongozi
ambao unafikiria mwananchi, uongozi ambao utachunga mali na sio kufunga. Na changamoto kwa Wakenya na hata kwenu Makueni, gavana anaondoka. Msipofikiria